Hey guys, I am here. How I came to look for admission, and yeah, this is the environment. Reception area. Like this, how big it is. Aurelia. So guys, this is the environment. I hope you can see. Na kwani ni nini ama ni nyumba wanataka kujenga? We can walk around and see. Wow, the place, the school is so big. Unajua hata ukiwa peke yako unaweza potea. Sasa ni kama offices. Umeambiwa kwa block. Tumetuma kwa Madam Aurelia. Tumetuma kwa Madam Aurelia. Unajua uko? Oh, nitawaelekeza. Sawa. Asante. Stop.